Swali la tisa, ni nani aliyewakaribisha malaika wawili nyumbani kwake na kuwafanyia karamu huko Sodoma? Mwanzo 19:1-4. Alikuwa ni Lutu. Amepata. Swali la 10, tunaomba aya yoyote kutoka kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 4, kitabu cha Kutoka, na ile sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 7, sura ya 5 mstari wa 7. Aya sema, inasema kwamba naweza kukosa. Umekosa. Asante kwa ushiriki wako na Mungu. Shiriki namba moja. Shiriki namba moja. Margaret Salvatore. Huyu anaingia na alama 95. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vuta pumzi. Unao nafasi ya kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza. Ni nani aliyekuwa na wana wa Israeli ili kuwapiga wa Kanaani baada ya Yoshua kufa? Waamuzi 1:1-2. A. Yuda. B. Gideoni. C. Ruben. A. Pata. Swali la ikawa zamani za Mungu kulikuwa na njaa katikati, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili, Ruti 1:1-2. Huyo mtu aliitwa nani? Elimeleki. Amepata. Swali la tatu. Bwana humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jehanamu, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Aya hii ni A. Wafalme wa Kwanza 2:8, Wafalme wa Pili 2:8, au Samweli wa Kwanza 2:8. Amepata. Swali la nne. Malizia ya hili. Hesabu 21:17. Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu. Uvuvike kisima kiingieni. Amepata. Swali la tano. Kitabu cha Nehemia ni kitabu cha ngapi katika Biblia ya Agano la Kale? Kitabu cha 16. Amepata. Swali la sita. Ni nani aliyesema maneno haya? Msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Mwanzo 50:19. Yusufu. Amepata. Swali la saba. Ni mahali gani ambapo Musa alipiga mwamba ukatoa maji ili Waisraeli wanywe? Kutoka 7:1-7 na Hesabu 21:13. A. Refidim na Kedeshi. B. Refidim na Gilgali. C. Kadeshi na Gilgali. Swali la nane. Mke wa Daudi ambaye alidharau Daudi kwa kucheza mbele ya sanduku la Bwana hadi nguo zake zikamfuka aliitwa Mikali. Samweli wa Pili 12:25. Kweli au si kweli? Amepata. Swali la tisa. Miaya ipi ambayo Mungu alimwambia Sulemani na kumwambia omba utakalo nikupe
B, Nyakati wa pili, Wafalme wa pili, 3:4-9, na Nyakati wa kwanza 1:7-10, na C, Wafalme wa kwanza 3:4-9, na Nyakati wa kwanza 1:7-10. C. Amepata. Swali la mwisho. Tunaomba haya yote kutoka kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 24 mstari wa 21. Yoshua 24:21. Yoshua 24:21. Fika. Haya. Leta leta. Lakini wale watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Amepata. Asante kwa ushiriki wako na Mungu akubariki. Mshindi Madame Grace Nyoni. Vuta pumzi, unayo nafasi ya kushinda. Unayo nafasi ya kushinda. Swali la kwanza. Yakobo alikuwa na watoto 12. Kweli au si kweli? Kweli. Amekosa. Wa 12 alikuwa